Ebana, leo itabidi nianze na swali. What's happening to size 8? Karibu tena kwenye Cliff Tally TV. Mimi naitwa Moti Cliff. Big up kama umesubscribe na kama bado hapo chini subscribe ndo kila time tukwe tunaenda sawa eh. Sasa leo nimeanza na swali. What's happening to size 8? Tunajua size 8 hali yake ya kiafya haijakuwa shwari. Tumeona a video inaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha ako hospitali na she is not very well eh, kama tulivyomzoea na hapo nyuma. Na sasa, what was the problem to size 8? Hivyo ndo mafans wengi wanauliza, nini behind this? Na tunaona size 8, atuwezi sema etie ni kiki, atujamzoea hivyo. Size 8 ni mtu wa kutoa ngoma back to back na zinafanya vizuri kwenye streams za muziki. Sasa but familia yake haija come out ikasema, ebana hii ndo shida ilimkuta size 8. Familia yake bado haijakuja out na ikasema hivyo. But ukiwa kwenye hii channel ya Cliff Tally TV, bas ikishatokea kitu chochote hivi about size 8 na kama familia bado watasema, bas nitakusogezea. Cha muhimu saa hii kufanya ni kusubscribe ndo update kama hizo unazipata pap. Big up kwa kuangalia this one. Meet you next time. Bye bye for now.